Karibuni katika video ya siku ya leo. Na leo tunapika uji. Uji ambao tunapika leo sio uji wa kawaida ambao umeuzoea wewe. Ni uji ambao tunaotengeneza kwa kutumia nafaka moja tu ambayo haijakobolewa. Na miongoni mwa nafaka zote ambazo unazifahamu, hii ya leo ni ile yenye nyuzi nyingi, protini nyingi kuliko nafaka zote ambazo umeshawahi kuzitumia, na pia ina tabia za kipekee sana. Ina uwezo mkubwa wa kushusha kiwango cha sukari kwenye damu, pressure ya damu inasawazisha, na inaweza kuzuia kupata magonjwa ya moyo kama utaitumia kila siku. Huu ni uji wa kipekee sana, na ndio maana nimeamua niwaoneshe jinsi ya kuupika. Unajua huwa napenda kushare vitu vizuri vyote na nyie. Yes. Kwa wale wanaonyonyesha na bado wanahitaji kupunguza mafuta mwilini au kupunguza uzito, kupunguza tumbo, huu uji utawasaidia. Kwa sababu utakuwezesha wewe kuendelea kumpatia mtoto wako maziwa ya kutosha, lakini wakati huo huo utakusupport wewe uendelee kupunguza uzito bila kumwathiri mtoto. Na vile vile uji unaweza kutengenezewa watoto. Ukitengenezewa kwa watoto wadogo, tafiti za kisayansi zinaonyesha kwamba uwezekano wa kuwazuia watoto kupata asthma utotoni ni mkubwa mno. Kwa hiyo hivi vyote nataka nikuoneshe huu uji wa siku ya leo ni wa kipekee. Kama una uwezekano wa kutengeneza nyumbani kwako kila siku, basi tengeneza. Actually kwa kiwango kikubwa asubuhi napenda kutumia huu uji, na nadhani katika video moja hapo nimeshaionyesha, ni siku niliyokuwa nakula vyakula nilionyesha huu uji. Ni uji mzuri, sema tu ninapokuwa naandaa na njaa sana na nasahau kuonyesha katika videos. But anyway, leo nitaonyesha jinsi ya kuupika. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na channel hii, karibu sana. Hii ni channel ambayo kwa tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa jumla. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kama hivi ndivyo vitu ambavyo unahitaji kuendelea kuviona au kujifunza kwa undani zaidi. Na kama unaangalia video hii kwa lengo la kujifunza kitu, basi hakikisha una like video hii. Video ikiwa na like nyingi nitatambua mnazihitaji zaidi video hizo. Oats ambazo natumia ni hizi. Actually nishatoa kwenye karatasi, kwa hiyo okay, hiki ni kikombe cha nusu, sijui hiyo moja ya mbili hapo inaonekana. Hiki ni kikombe cha nusu, nitapima kikombe hichi, alafu maji nitatumia hii 1 cup. Hiki ni kikombe kimoja. Hiyo moja unaiona ndani ya hiki kikombe ndio inasimama kwa ajili ya 1 cup. Kwa hiyo oats ambazo nitapika tu hii nusu kikombe, mlo mmoja. Just for me. Nimeongeza nusu kikombe, so ni sana, nimeweka kikombe kimoja na nusu. Nikiweka kikombe kimoja itakuwa nzito sana. Kwa hiyo hapa nitasubiri haya maji yachemke. Yakishachemka you'll see. Huu ndo unga na hizi ndo oats. And that's all. Maji yetu yameanza kuchemka. Unaweza ukasubiria yakachemka kabisa, au ukafanya nini? Ukawekea kama mimi hivi ambavyo sitasubiri. Yeah. Ukiwa una gain pia unaweza kutumia oats kwa sababu utafanya nini? You see, hapa kuna maji mengi, so haya maji yatatosha kuivisha hizi oats. Utakachotakiwa kufanya hapa tu ni kuziacha zitokote, na hazichukui muda sana kuiva. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi tu zinakuwa zimeiva. Utakuwa unakuja occasionally unakoroga.
Uji wetu is almost ready right now. I'm so buzzing. Here is our final product. Kama unanyonyesha unaweza kaufanya ukawa mwepesi zaidi. Yes. Na unaweza kuongeza matunda mbalimbali kwenye uji wako. Mimi hapa nitaweka ndizi. Tada! Well guys, that's all for today. Na uji wako upo tayari kwa matumizi. Okay. So good.